Kigoma. Mombasa, mko tayari? Radio Maisha inakuletea Kigoma All Stars kwa mara ya kwanza. Jiji la Mombasa litatetemeshwa na wakali toka Bongo Dar es Salaam. Jukwaa litapewa shida na wasanii 14 watatoa burudani yenye viwango vya kimataifa. Featuring Makomando, Banana Zoro, Queen Darin, Maunda Zoro, Baba Levo, Peter Msechu, Linux, Recho, Mwasiti, Chege, Abdu Kiba, Ali Kiba, Omidimpos, Posko Pos na Diamond Platinum. Mahali ni pale Big Tree Beach Resorts. Kiingilio ni shilingi 1000 tu na VIP kiingilio ni shilingi 2000. Mpango mzima ni Jumamosi tarehe 7 Disemba 2013. Powered by Radio Maisha, Starlight Moon na Excite Marketers. Asikwambie mtu, macho, miguu na masikio vyote vitaelekezwa Beach Party ya Big Tree Beach Resorts kuanzia saa 10 jioni. Usikose. Kigoma.